السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد نجزنكم كتك إيمان بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة كبنسية بنامت محمد صلى الله عليه وسلم كمارا نجينة نيكو سهيم يا بكراني كوجاكم زورو دادايتو ambaye kwamba nilimzuru kwa mara ya kwanza video yake mliona, ambaye kwamba amegonjeka na ameonjwa kwa maradhi ambayo kwamba ni maradhi Mwenyezi Mungu amfanyie sahali na sote Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Lakini juu ya maradhi yake, hilo ndilo lilonigusa mimi moyo, juu ya maradhi yake hakuketi kusema mimi ni mgonjwa wacha niombe, la, alisimama na kutafuta biashara mnaoiona ambayo kwamba yoifanya, biashara ya viazi, biashara ya sambusa, biashara ya bajia, biashara ya mahamri, kwa lengo la kujikimu kimaisha na kutafuta cha halali. Nasema ya kwamba twastahiki sisi kusimama na mfano wake, kwa sababu wameonesha picha nzuri hata kwa wengineo wasimame kwa mambo ya kheri kama haya. Leo mimi nimekuja baada kupata amana kutoka kwa ndugu zangu wawili. Mmoja aliyoko Saudia alionitumia 3000 sadaka yake kwa mama huyu baada ya kutoa video ya kwanza, na mwingine ametuma 5000 ambaye kwamba ndugu yetu yuko Amerika baada ya kuiona video ya kwanza, sadaka yake kwa mama kama huyu. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu aweke kwenye mizani hasanati zao siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Mwenyezi Mungu afurahishe fi dunia wal akhirah. Hapa namkabidhi dada yetu amana kama hii aweze kuhesabu tupate kusikia. Naam. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Shukran sana dada yetu, atoa shukurani na kuambia kwamba Mungu awabariki. Biidhnillahi karim mutabarikiwa na Allah tabaraka wa taala kwa sote tuliosimama kufanya kheri kama hizi. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.